karibia customer upate ndizi, karibia customer upate ndizi, karibia customer upate ndizi, karibia customer upate ndizi. Sasa kofiti kwa hiyo unauza mandizi hapa moja mbili so hata usikie taste, hata ujue ndizi ni type gani. Buda ndizi ni moja fresh sana. Hizi nasema zimetoka wapi? Hizi ndizi hata si za Kenya. Hizi ndizi ni ma XUK pale. Unajua ningeshika ma original lakini zinakonga. Yaani ni mandizi yani fresh sana. Yaani hata wewe ukizicheki tu unaona ni mandizi fresh. Hata ukiziangalia unaona ni mandizi fresh. Zimekonda sana. Ah, sijakonda bro. Sijakonda. Kenya tumefanya ni hizi mandizi ni ma XUK. Unaona mpaka ziko na stamp ya nini? Ziko na stamp ya ya nini ya airport, unaona zimetoka UK, unaona XUK ni ma XUK. So hata ni venye ni do, ningekuwa na do fiti ningeshika original kutoka kwa shamba, but imebidi tu nishike ma XUK juu ya dau, unaona. Bado mimi ni kijana tu mdogo na jilealea hivyo. Ni XUK ni ma XUK. Hizi ndizi kuzilipia ndege, buda ni noma sana. Unajua kaa hii ndizi moja sasa kuilipia ndege inakujanga na kitu kama 13k ndizi moja. Ndizi moja inaingianga Kenya na 13k. So ni mandizi very expensive hata ukiziona hapo. Hii ni how much sasa yenye nimekula? Hiyo moja ni 10. Oh. Hiyo moja ni 10. Ama ni kuongeza nyingine zikuja 20k. Kuongeza nyingine moja zinakuja 20k. Juu moja ni 10k. 10 bobo ama 20k? Moja ni 10k. Saka hiyo ngozi venye umeitupa hivyo, unaona hiyo ngozi venye umeitupa hivyo? Hiyo ngozi inasaidia kwa mwili kitu yenye inaitwa. Mandizi ni how much? 10 bob ama 10k? Mandizi moja ni 10k. So nikikuongeza nyingine moja zinakuja 20k. Juu hata wewe ukiangalia unaona hizi unajua nikao nielewe. Unaona hizi mandizi wenye ni fresh. Unaona baka ziko na stamp ya ndege. Kuna ujinga. Mandizi moja ni how much? Yaani nikao nielewe nakwambiaje? Unajua hizi mandizi ni ma XUK. Sisi ati ni venye ni original sana. Yaani ile tu ya chini bado. Sio sijashika zile original zenye ni za shamba. So moja cheki. Moja ni 10k kwa hizi mandizi. Sawa, nataka 10k. Yeye nataka 10k ndizi moja. Ndizi moja ni 10k. 10k ya Uganda ama ya Kenya? 10k ya nini? Dollar 10k dollars yani. Unajua hizi ndizi hata ukiangalia si unaona baka ziko na stamp, si unaona? 10k what? Si unaona hata ni ndizi baka zimepitia kwa kebs. So si ati ni ndizi tu hivi. Stamp gani? Hizi ai. XUK si ni mandizi imetumiwa UK. Yani ni zile wewe unaniuzia mandizi imetumiwa. Mimi nilikuwa nadhani free. Sio free, yani Kenya najaribu ama wewe okay. Ulikuwa na ngapi basi? Yeah? Ulikuwa na ngapi? 10 bob. Hey, how come look at this? Baba asingesema hata nikufanyie basi na kitu 6k moja basi. Basi. Yeah. Tunaweza kama tunajua umesema ilikuwa 10k. Moja ni 10k. Si basi naweza kufanya nini? So 5 niongeka Mkenya. Jisikuwa na do wengine hadi sasa. Panja. Ai panji na utakuwa umenifinya bro. Ai panji ndizi moja, na unajua hizi ndizi hadi nimezilipia ndege, na ndizi moja naingia na 13k moja. Basi tao. Unajua Mkenya ni kujiongea. Ongeza robi basi. 1500. Dhao mwisho bro please. Usiona na mimi nilikuwa natembea tu hivi. Mimi siko na dhao mwisho. Eh. Na sawa basi ina noma. Lakini hapo utakuwa umenifinya. Hii kazi hata sijui kama ndaweza kujiamsha mimi kama youth man. Already. Okay. Hiyo ndizi ni expensive. Sijaisikia hivyo. Si hata mambo na expensive ndizi. Unajua hii ndizi si unaona, hata wewe umeshuhudia ndizi iko na stamp, si unaona? Umeona ndizi yenye iko na hizo vitu za black fanya, Kenya. Si unyamaze tu, acha nikulipe niende. Ni ubaya tu, ni ile tu. Yeah. Unajua sasa biashara nao lazima tufanye biashara kama Kenya. Na hii banks zako hapo nikokea. Nanunua mandizi moja thao bro. Dhao hata nimekukatia, unajua ai dhao ndakuwa nimekukatia. Dhao hata nimekukatia domi. Ama wewe ndo wewe ndo umetoka XUK. Sisi zimekufikia? Ziko sawa, ziko. Lakini umetuma tu kadhao, maana hata hujatuma za kutoa maana. Cha ujinga eh. Ndizi moja dhao. Thao 10. Thank you.